Ndugu zangu, ubalozi wa Italia nchini Tanzania kwa pamoja na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, tunayo furaha kubwa ya kuwatangazia tamasha maalum la muziki asilia wa Italia litakalofanyika hapa Zanzibar na kujumuisha kikundi cha muziki asilia kutoka Italy kiitwacho Officina Zoe na wenzetu kutoka hapa Zanzibar, yaani ndugu zetu wa Dhow Countries Music Academy DCMA. Tamasha hili litakuwa ni la siku mbili. Siku ya kwanza, yaani tarehe 5 mwezi wa Juni mwaka 2026, wanasanaa wetu au wanamuziki wetu asilia watakuwa katika mkoa wa Kaskazini Pwani Mchangani katika eneo la Chamberlain Park kwa siku ya kwanza ya tamasha hili, lakini pia siku ya pili ambapo ni siku ya kilele, yani tarehe 6 Juni 2026 saa 11 jioni, wanamuziki wetu asilia wote kutoka Italia na hapa Zanzibar watakuwa katika bustani za Forodhani mji Mkongwe, ambapo mgeni rasmi katika siku hiyo Jumamosi tarehe 6 anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Riziki Pembe. Siku hiyo ya tarehe 6, kama alivyosema dadangu Halda kwamba shamra zitaanzia saa 7 mchana na matumbuizo mbalimbali ya vikundi mbalimbali vya sanaa na ngoma vya hapa visiwani Zanzibar. Kwa hivyo jamani, kuanzia saa 7 mchana tusikose kuwepo katika viwanja vya bustani ya Forodhani mji Mkongwe katika kushuhudia tamasha hili la aina yake na la historia katika mahusiano ya kirafiki ya muda mrefu baina ya Italia na Tanzania na hususan Italia na Zanzibar. Ndugu zangu, ziara ya kundi hili nchini Tanzania inafanyika katika maadhimisho ya miaka 80 ya tangu kuanzishwa kwa Jamhuri ya Italia ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 2 Juni ya kila mwaka. Mwaka huu pia tunaadhimisha miaka 65 ya uhusiano wa kindugu na kidiplomasia kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Italia. Kwa hivyo tamasha hili linaandaliwa katika muktadha wa uhusiano bora wa pande zetu zote mbili na ushirikiano wa pamoja wa kiutamaduni kati ya Italia na Tanzania kwa lengo la kuimarisha zaidi mahusiano yetu ya watu kwa watu kupitia muziki asilia, sanaa na urithi wa pamoja wa kiutamaduni baina ya nchi hizi mbili.